mama yangu amekuliwa. Niko na wime nasema nataka ninyonywe. Niko na wimbe nasema imesimama. Nimesikia choto choto ndani. Niko na wimbo mwingine nasema nataka unipe style mpya. Niko na ngine nasema panua. Niko na ngine nasema nataka nikuingize ndani. Wakati wanakaa Chakaranda Showground, I am the best gospel people love nowadays from Nairobi, Kenya, Nyanza. From Nairobi, Kenya, Nyanza. Kisi. Pendo kwa sasa kwa maneno ya injili na kuinua Mungu tu anatarebo. Sasa hii wiki, sasa niko na nyinyi. Fanya vizuri kuja juu, hata mimi niko na maswali nataka nikuulize kuhusiana na hizi ngoma zako. Lakini kwanza nikueleze nyimbo nimerekodi ili ukienda kuuliza swali ujue ni wimbo gani unaenda kuuliza swali. Ni sawa, basi eleza. Niko na nyimbo inasema ile mimba Mariamu alipepa, nimegundua ilikuwa ya nani? Hiyo tu. Niko na nyingine nasema ile nguo Yesu alinyanganywa imepatikana. Oh my God. Niko na wimbo imesema mama yangu amekuliwa. Niko na wime nasema nataka ninyonywe. Niko na wime nasema imesimama. Oh my God. Nimesikia choto choto ndani. Niko na wimbo mwingine nasema nataka unipe style mpya. Niko na ngine nasema panua. Niko na ngine nasema nataka nikuingize ndani. Embara mbamba ni msanii wa injili. Ni msanii wa gospel, yani people love nowadays, yani yule anapendwa kwa sasa. Embara mbamba ni yule mmoja tu Kenya anapenda kukaa kwa matope. Anapenda kuona miti anapanda juu. Akiwa kwa mkutano mkubwa anapanda juu ya tents. Ni yule anapenda kukimbia sana vile nilifanya Kasarani Stadium. Ukikumbuka mzuri ni original. My Lord.